nilikuwa nakwambia kesho kuna presentation. Babe. Ni nini? Mbona time yanda kusasa kujaribu kutafuta mood zangu mzuri unakuta hapa kunasumbua. Lakini sina kwambia tu kesho kuna presentation na marafiki zangu. Kuna na marafiki zako na mimi zinaenda na wapi? Hakuna siku utakuja kunaambia vitu zina make sense. Kila time inyofi. Kila time inyofi. We, jichunge. Utakuja kulima siku moja ujue mimi ni nani. Lakini babe, nafanya kitamana hapa, hebu nyamazie. Sasa kucheza game kuchamana. Hakuna siku utakuja kuongea sense. Siongeangi. Kita kukusaidia maisha. Siongeangi sense. Hakuna tunaongeanga sense hata moja. Like seriously, siongeangi sense. Sisi ndio nilikutoanga hapa. Mimi sina kuongelesha. My friend, who is this? Nakulima. Like seriously. Nakulima. Hebu achana na mimi. Mimi nakaa wenyu. Sai ukai wetu, si ndio? Na sasa zile ukinitoa kwa nyumba yetu ulikuwa nakaa wetu. Hiyo time ulikuwa mrembo, sisi jadi urembo ilienda hapi. Nimu naongelesha hivyo. Duu una nibo? Una nibo? Aji. Una niuti? Aji. Okay, ulikuwa nda kunapea nini ya maana? Ni excuse ma nonsense zako za kuenda marafiki zako? Si pia unachukanga na marafiki zako. Marafiki zangu na rafiki zako zinaenda na hapi. My friend. Kesho tunatoka, whether you like it or not. Enda. Mimi hakuna place nenda na mimi. Hakuna place nenda na wewe. Yeye yote. Yana nizo nyingine shaibu. Surely. Kuna fikira naongelea nani? Surely. In fact hata sidi nilikupendea nini? Wewe nilikupendea nini kwanza? Ama wewe ulitumia juju? Na kama mtu kutumia juju. Usioni kitu nilipenda hapa. Na kama mtu kutumia juju. Achana mimi, hebu nyamazie. Shaibu ni kasetia. Hiyo ni shida yako. Shida, sasa hii shida yangu. Hebu nitoke hapa. Sasa ni shida. Ebu nitoke hapa. Tafadhali uniache na amani. Uniache na amani. Love you story na CCG ya bola bola. Mimi sasa pia mtu bola na mimi sasa hivi. Masikia? Sasa sasa hivi unaruka bola. Siwezi pia mtu first of all sasa sina mbega kupeana sasa hivi. Hakuna mtu alini pia mimba dada wewe. Sasa kama hakuna mtu kwani ushakuwa Mary unapata mimba kimiujiza. Mimi sina mimba. Mimba ama? Mimba gani? Sina ile nika mimba. The last day nini? Wewe mimi sina hiyo nguvu. Mimi nguvu yangu tu ni kunini peke yake. Sikupeana mimba. Okay. Na ukome. Wacha na mimi. Kama unasema hii mimba si yako, why don't you go to the hospital wakapima DNA? Nyefe. So muona kazi yangu, muona pesa zangu zina kazi. Uko na pesa? Sizaribu pesa yangu kwa vitu zinaitwa nonsense ya kupima kama ni yangu. Mimi najua hauna mimba yangu. Ni ya nani? Wewe unajua please ulienda kapanua hizo vitu zako kapata mimba. Umesikia? Like seriously. Mimi usiniletee mbwaki mimi sasa shika sasa siwezi peana mimba sasa sina hiyo dani ni hiyo mbegu. Na ni wewe peke yako ndio nilikuwa naye from the beginning. Sasa mimi najua umekuwa na mimi peke yake. Tafadhali hebu niache. Yende pime nyefinyofinyofu. Wendo utafuta bwana, wendo utafuta mwenye ulimpanulia akakupa hiyo mimba. So sasa hiyo na usiniongeleshe mimi. Sasa hiyo unaruka mimba yako. Usiongeleshe vibaya. Mimi sikuongeleshi vibaya na state reality. Sasa hiyo unaruka mimba yako. Wewe mimi sizakaa naanza kuruka mimba zako. Mimi sasa sipeana mimba. Mbegu yangu bado haiko iko kwa magoti hizi toka right now. So wewe usiniongeleshe mimba. So next expectation ndio afi na mimba. Surely. Tafuta bunene mwenye mtu hii. Bunguni. Wewe. Tena mimi. Surely. Na utoe kwa hiyo nyumba leo, uende kwenu. Please nilikurokota huko.
hapo. Nenda kujirusha. Nini shida? Mama ongei na mimi. Sinangala shati list nyenye kana za kusaidia. Mama ongei. Nenda kujirusha by the way. My friend, who is this? What does he didn't depend on me? Anaishi na mimi alafu ananipea bola. Ananitoa kwa nyumba ya babangu ananipea bola alafu. Wewe hizo nini sasa unasema hapa? Wewe nini? Anasema kuacha na kupita na watu sasa tuambie. Acha ongee, ongee. Sasa tuambie, acha tuambie. Zetu zetu wewe. Anaruka mimba yake na anajua vizuri babangu ni strict. Sasa ni expect niende wapi na hii mimba? Sibora nikufe niachane na hii dunia mama. Cheke usifanye usifanye hivi maji. Take it, take it, bro. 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 Take it, take it, bro
cheki, unaona life inapatwa mara moja. So long as ukupe, nafasi yako itakuwa imeenda hivyo. Hebu tupeni ni namba ya mamako ama babako, tupende venye tutakusaidia. Kata namba wazazi wako, kwa call saa hii, saa hii. Imagine watu kwa na siya hivi, ukipupa saa hii, mamako na babako, watakuwa na bade mingine ni hata... Watakuwa mi-expect. Alafu uko sawa, tuko na wazazi wako. Uko sawa. Na huo ni mbona? Mbona utaki itu wapigie simu? Umekubali ni mtu wako huyo? Huyo ni mtu wako. Alikuwa mtu wako. Alikuwa mtu wako. Sasa mnataka kuachana na mambo yatarudia. Alisema muache. Ubi tuko comfortable kwa umeachana na yeye. Cheki unaona. Hiyo si hiyo si. Fanya hivi. Kuna nafasi ya pili. Uhai unapatwa mara moja. So long as ujiue. Na huyo mtu pia hujamza. Fanya hivi. Si tunaweza enda tukaishi kwangu ukijifungua. Then when they don't have my child, I'm going to take care. Sawa, mama. Make sure you take care. Kweli mwanaume. Unajuanga vizuri, wanawake mwanaume. Kwenye tu mtu mjanja, sana makama hizo zimetokea. Baidu ya noma ni nini? Mili kwa jokes zangu. Mili kwa aluka mekuja jana usiku, malikanifutia chako na mimi. Sasa mimi nikashindwa, mimba aja kusimini. Na first, sijata kumbukisi kwenye kubelawa. Mama, laba anakuwa na mbeni. Mami, mimi nika mkirini, sifu nikuwa. So leo mwame, mimi nika mshuwa ito na hae misi na hae. Mama, tajito. Uwezi kukuja babu mwenye mshuwa. Mama, lafu kila taimi mshuwa. Kide mshuwa. Mademu wa mbuwa hivu, wedi kukua ukiwa na mademu. Mademu suwa. Mwame, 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 umeshika. Na yeye uaminingi hiyo kitu namwambia ndio ina make sense na yeye yani kiko penye anaweza ikatia ice spread umeshika. Juu usi expect anaichukua hivyo atanyamaza naye. Ataenda kwa kama best zake na amekosa solution. Ndio hiyo kitu alikuwa anataka kufanya saa hizi. Kitu alikuwa anataka kufanya saa hizi hiyo sasa. Ajirushe juu anajua ana next step. Umesikia akisema budake ni mistake. Sasa kama budake ni mistake budako ni juu budake ni mistake wewe budako ni. Imaanisha budako yamekuachilia na budaka amemshikilia. Umeona? Ametoa ganja ameshughulikia mtu huyu alafu wewe unakuja huyu unaichukua tu rahisi. Si pia ushughulike tu kama mwanaume na ujue kama hii ni noma. Hii ni noma na kuna venye imefikia. Hapo pia goda shapanganiaje? Ni nyinyi na ni? Mimi si kwa redi. Hata kama uko redi ungeduaje? Si ungemdanganya tu na wewe. Umeshika? Ungemdanganya na last. Mzazi analeta ganoma na baadaye anakuja anafanya nini anakubali story juu. Atapiga kelele lakini at the end of the day mtu bado ni wa? Umeshika? But ile mentality ya kujua ati yeye ako kwa problem ni noma moja anajua ako kwa problem juu anajua hakuna mtu atambaka na kama ungembaka hapo mwambie ni aje madam ni aje iko sawa mimi nimeelewa kama uko na dumbo siwezi kukwambia utoe sisi tabeba hiyo nyama imefanya nini nafakulika tutalea kitu inazaliwa umeelewa eh lazima upige Kiswahili umeshika hata baadaye kama ungeondokea ngota kama mtu yeye amesha grown na chiki inayo hata kana enda kufungua kujifungua maze umpe ni wa ni wangu lakini at the end of the day wacha niondoke but ishafika penye haizi kwa ile mentality ya kuche na rada anaomba aishingi hivyo buda anaomba anaishingi ile design yao wacha ngamuka ujue ndo utataka nyoo unaona ude mna ina mimi lakini parada at this time mjua kunikujia tu mimi sikuwa ready sai kulema siko ready sai si unakuwa tu rada unaona nakuchanua nakwambia na yunge mdanganya tu bebeo mimba ikifika time pena kujangata hata ungehama akuja hapa tange mteja nambari uliopiga patikani ujalafu at the end of the day hiyo time hizi kwa kufikiria hata kujinyonga juu budaka shark zet kuna pale budaka inapanga shark zet situation ile aje wewe ni mtoi wangu at the end of the day uko na bola mosi uko na ball ni mtoi wangu at the end of the day si hapo ulikuwa umesha win game yake umeona juu mentality ya dem sikacha lichali uko gauna ana hold story pressure zimpati lakini madem ni rahisi kuwa na pressure juu ya kitu kama hicho unageti sasa unasawa naenda wewe duaje wewe tulia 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 wewe tulia wewe demu ni demu yako utampata wewe jua vile utamsuka umeshika jua vile utamsuka wewe tulia usikue na pupa sasa best wake sana tulia tu acha ndo amtulize aka kama mentality yako na kama unaona kama kuna venye umemkosea sana na hizo takarudi nyuma tulia tu atakaa kwa position yake na afanye nini atulie utamrudia na mtabonga na solution itakaa umeelewa sasa acha nini njaribu kumfuata hebu endo mbongeshe wewe mwenyewe msikize ki design tu jua tu anaenda wapi alafu fuatilie tu chini ama si sawa eh wewe rada hii unaitwa nani bwana naitwa mimi naitwa Mike mimi naweza niita tu chi hapo naitwa chi eh
Wewe juu cheze ndogo, huyo ni mshi wako. Jua vile utacheza, si sawa? Cheza kichini. Mimi mjina kubwa hii area, mimi ni mtaa. Haina noma. Nitabonga round 2. Si ni sawa? Haina. Uko fiti.